Wanaume Wanaume asanteni sana kila mmoja wenu kwa sababu ya kufika hapa siku ya leo. Na kama mnavyojua tumefika hapa kwa sababu juzi tuliweza kumpoteza chairman wetu mzee Kibor, aendelee kupumzika kwa amani. Na mimi nachukua hii nafasi kuwashukuru nyinyi wote kwa sababu ya kunichagua mimi nikuwe chairman wenu mpya. Wanaume Wanaume mimi kama mwanaume mwenzenu na waahidi ya kwamba hatutaendelea kufinyiliwa tena. Hatutatuma credit, hatutafulizia mtu, hatutatuma fare. Wanaume Wanaume.